na anahitaji basic commodities. Mimi nilikuwa na expect statement ya kwanza ikuwe mimi nimetoa subsidy ya petroli, nimetoa subsidy ya unga, nimetoa subsidy ya basic commodities, mafuta ya kupikia na bidhaa zingine. Ndio Mkenya wa kawaida, a common citizen, aweze kuenjoy rights zake kama Mkenya na aweze kujiendeleza kimaisha. Lakini nikakuta ya kwamba yeye anaongelea mambo ya agriculture, na si agriculture kidogo. Ule mtu ambaye anapeana mfano ati ni mkulima wa kawaida ni mtu ambaye ako na eka 4, ako na eka 2. Mimi ya kwamba nataka kuambia Wakenya, ukiona mtu ako na 2 acres, 4 acres, that is a rich person, that is not a poor person. Niseme ya kwamba mama mboga, mtu wa mkokoteni, hustler, mtu wa pikipiki, au watu wamedharauliwa kwa kiwango cha juu sana, wamekandamizwa, hawashughulikiwi na wamedharauliwa na serikali. Ule mtu ambaye anapata 500 shillings a day haezi eka chakula kwa meza, huyo mtu anaendelea kustruggle each and every day. Ule mtu anaenda kibarua ya 1000 akisave pesa mingi sana ni 100 shillings. Tunaelekea wapi kama taifa? Kenyans are struggling, Kenyans are languishing in poverty. Wakenya wako depressed, Wakenya wanateseka. Kenyans, they need a person ambaye atawashughulikia, ambaye atawaongelelea. And I want to tell you people, we made wrong choices at the ballot because of tribal issues. Tukasema tuzichagua mtu kutoka kabila A, kabila B. Huyu mtu wako hivi na hivi na hivi. Leo hii tunateseka sisi wote kama Wakenya. Today we are struggling as Kenyans. Today we are languishing in poverty. A basic Kenyan, a Kenyan ambaye anategemea bidhaa za kawaida ni mtu ambaye hawezi jikimu kimaisha leo hii. Another thing, niulize, mtoto amemaliza form 4 leo, anataka ID ndio aende hiyo kazi kwa karibu na mtaa. Huyo mtoto ni mtoto wa mama mboga, ni mtoto wa asla, ni mtoto wa mtu wa pikipiki. Atatoa 1000 wapi? Na kama government haiwezi tupatia ruhusa ya kujiidentify na nchi yetu, inaweza tusaidia na nini? If we cannot be given free identification cards kama vile tumekuwa tukipewa, what is the government? What's the purpose of having a government? What is the purpose? Mimi nauliza tena, mama mboga akiwa katika pilika zake za kutafuta mboga na vitu zingine soko ya Githurai, Mudhurwa, apoteze ID, huyo mama lazima atafute 2000 ndio aende replace hiyo ID. Ndio nauliza, huduma za huyo mama, that is M-Pesa, withdraw pesa kwenda bank, atazipata? Let's be realistic. When you are making policies, make policies that benefit Kenyans. When you are making policies, look at the poor person. If you think 1,000, 2,000 shillings is cheap for you, it is very expensive for other people. Personally, I interact with vijana kutoka informal settlement. Naongea na vijana wa Kibera every day, naongea na vijana wa Mathare every day, naongea na vijana wa Korokocho, naongea na vijana wa Kawangwale, and these people wakipata pesa mingi sana deni 300 ama 500. That is on a good day. On a bad day, anaweza pata 100 ama 200. Huyo mtu amepoteza ID. Before save 2000 ifike, aende ID, atakuwa amepata kazi yote ama atakuwa amekufa na njaa. Another thing, najiuliza, kijana anataka kuoana na anataka kukuwa na bibi yake legally. 100,000 Kenya shillings. Honestly, be realistic. Be realistic. When you are making policies, make policies for the poor. Si kila mtu ambaye ana afford hiyo pesa. Don't think kwa sababu wewe unakula unakunywa na uko na bodyguard, you are guarded every day, that every Kenyan akona hiyo uhuru ya kuafford even a meal. Sahii wa Kenya wanalala njaa, wanakulanga mara moja kwa siku. And I want to tell you, au wa Kenya ulidanganya ukaita mama mboga, hustler, watu mkokoteni, wanakulaani leo. Let me just tell you the bitter truth. If you go on the ground, those Kenyans are cursing you. Wanakulaani every day. Wakenya wanakulaani, kukulani.
Wanauliza huyu ni mtu mgani tulimweka? Huyu mtu anatujali? And then wacha nirudi back. Where did all this began? On the ballot. Tukichaguana tuliwaambia chagueni mzee ako na maarifa na ako na nia nzuri na Wakenya. Mlituambia nini Wakenya? Mlituambia kumera, kasema Uhuru kijana ni dynasty, mkatukanana. Today you are suffering. What I want to tell you, when you are voting a leader, you vote that leader based on capability, on ability to lead, not about gender, not about tribe.